Bethel Clouds TV, empowering lives. Bethel Clouds TV, empowering lives. Bethel Clouds TV, empowering lives. Opie moto no kyupa igoro na idoshia leto naga na maigo oke moto ohoti wode na hinya wode akogoshage todo weno we wiki wagereye iki koina merera weno we wiki monene waita nakwa baralia nanda kogosha eniye weno we wiki wagereire eniye weno we wiki koina merera weno we wiki monene waita nakwa baralia nanda ko. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa upendo wako, asante kwa tuneemesha. Baraka zako tumeziona na hata upendo wako ajabu tumeuona. Tunazidi kusema ni asante. Tunazidi kusema upendo wako uzidishwe katika nyoyo zetu, mipango yetu na kila njia zetu. Nibariki na uniwezeshe nikuwe chombo tu cha kufikisha ujumbe wako jinsi ulivyotaka na jinsi ulivyopanga. Naomba msamaha wa dhambi zote tulizozitenda kwa makusudio na dhambi zingine zote ambazo tumetenda bila makusudio. Tushike mkono na utufaulishe. In Jesus mighty name, somebody say amen. Salimia aliye karibu na wewe, muulize jina yako, umetoka wapi? Kwenu ni wapi? Mbona unakaa sura ya polisi? Kwani wewe unakuaga polisi? Haya, tunaweza kuketi. Asante. And God bless you. Yeah. Tuko kwenye topic bado ya seek ye the kingdom. Subtopic ndogo ambao tutaiangalia 4 things to fight for your success to come. 4 things to fight for ndio success yako ikuje. Kuna vitu vinne katika maisha yako ambavyo unavihitaji katika maisha yako ndio uweze kufaulu. Kufaulu kwa maisha yetu ni lazima upambane. Na katika yale mapambano utapambana ndio uweze kufaulu kwa njia moja au nyingine. Na katika mikataba na mifumo mbalimbali ya kimaisha ambayo inatusababisha tukose kufaulu ama tufaulu. Mwambie mwenzako leo utafaulu. Leo lazima tutashinda vita hivi. Katika maisha ya binadamu ndio uweze kusimama, kuna mapinzani mengi na makubwa ambao mtu kutana nayo. Mapinzani ambayo yanakuzuia usiweze kufaulu. And this is the things you before you rise you must win. Ndio uinuke lazima ushinde vita fulani. Kwa sababu kuinuka kwako kunakuwa kwenye mipangilio ya kushinda vita. Hauwezi kufaulu kama haukushinda vita. Hauwezi kuitwa mshindi kama haukupigana. Hauwezi kuitwa mshindi kama haukupatana na watu waliopigana na wewe. Hauwezi kuitwa mshindi kama haukuwa na kitu ambacho kilikuchallenge. Kwa hivyo tunasema sisi ni washindi. Na ukisema wewe ni mshindi kwa sababu ulishinda. Kuna kitu kilitendeka katika maisha yako ambacho ulikishinda. Walikuinukia ukawashinda. Walikupangia ukafaulu. Walitaka kukuangusha ukainuka.
Na lazima unapoashiria kwenye mipango ya kiungu, lazima utapambana na mikakati na watu ambao wametumwa kuja kuangusha kazi yako. Katika dunia hii tuna pinzani kubwa sana. Kila kitu unachokifanya ni upinzani. Kuzaliwa kwako ni upinzani. Kuishi kwako ni upinzani. Njia zako zozote zile ni upinzani. You fight a battle for you to become. Hakuna siku utaishi katika dunia hii ukose kitu ambacho unapambania. Hakuna siku utaishi katika dunia hii ukose muinukio. Hakuna siku utaishi kwenye dunia hii ukose kitu ambacho kinakuchallenge. Na ukikosa kitu kinakuchallenge ni kumaanisha time yako ya kubarikiwa haijafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ubarikiwe lazima kuna mtihani. Na mtihani ule ndio unakuzuia na ndio unaokukumbanisha katika mambo mazito yanayokuzuia kwenda kwenye level hiyo nyingine. Kwa sababu wanajua utakapoingia kwenye level nyingine utakuwa mshindi na utakuwa umeangusha ufalme fulani. Sasa leo nataka tuangazie vitu vine ambavyo lazima uvifaulu. Vitu vine ambavyo lazima ufaulu ndio uweze kutangazwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vile vitu ni vitu ambavyo ni vitu vya ukawaida, lakini ni vitu vigumu kama hauelewi. Kama hauelewi hata kidogo utakutana na mambo mazito na magumu. Nimesikia mwenye alikuwa hapa mbeleni akiwaambia safari ilivyoanza kule Nakuru, tukakuja Nairobi katika mfalme wa amani, na tumepata ushindi mkubwa katika kila mahali tumeenda. Lakini safari hii kuanzia hapo. Safari ilikuwa, tulipoenda mara ya kwanza ilikuwa 7 tukaenda mlima wa Kenya. Tukaenda 8 ama 9. Tukaenda 9 mlima wa Kenya. 8 ilikuwa 8. Tukaenda mlima. Tukatoka hapo bado tukaenda wapi? Tukatembea dunia kama nzima. Tukaenda nikaenda Moscow, nikaenda UK, nikaenda France, nikaenda Malta. Nikakumbana na vita vikubwa sana nilipojaribu kuingia tena Jerumani. Ilikuwa ngumu. Katika boda nikakamatwa, nikashikwa, nikafungiwa ndani na wakasema mimi ni mlanguzi wa madawa ya kulevya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu gani? Nikiwa katika airport nilipoteza passport yangu, nikapoteza pesa zangu, nikapoteza kila kitu na simu yangu ikaenda. Alafu simu yangu ikafutika, message zote zikafutika ambazo zilikuwa ndani. Na huko kwenye taifa, nchi ya wenyewe, na hakuna mtu unajua. Na ni nchi ambayo sio kule ulikuwa naenda, ni nchi kunaitwa Malta. Malta hata huko hawataki kuelewa, hawakujui. Lakini ilikaa huko wakati huo ndio wa Nigeria fulani walikuwa wamekamatwa na walikuwa wanashipelekwa ndani. Alafu wakaniangalia sura, nikaitishwa passport, imepotea sina. Kwa hivyo sikuwa na udhibitisho wa kudhibitishia hao watu mimi si mmoja wa hao watu ni kwa nini passport imepotea. Katika hiyo hali sikuwa nimeenda biashara, nilikuwa nimeenda kutangaza injili. Nilikuwa nimeenda kufanya hii kazi ambayo nafanya. Sasa ikabidi nikaigizwa ndani, nikajieleza, nikawaambia mimi ni Mkenya. Wakasema hapana, you don't have a passport. Na venye passport yangu iliibiwa mimi sijui. Nilikuwa nayo, kipochi changu nilikuwa nimeweka, kienda Ulaya unafugaga kakitu hapa, unafuga hapa. Alafu unaweka hapa vitu. Kwa hivyo ni kitu unaona, unakiona iko unatembea nayo iko hapa. Simu yangu naishikaga naweka mahali pazuri. Lakini mahali nilienda kukaa kunaitangwa lounge, executive lounges, kule mahali unaenda unakaa chini na kula vitu zako pole. Katika kukula vitu zangu sijui venye passport ilienda, sijui venye simu ilienda, na sijui venye dola zangu 3,000 venye zilienda. $3,000 zote nikabaki kwa nchi ambayo siielewi, sijui, sijawahi kanyaga huko, sina mtu akupigia simu maana sina simu, niko hivyo. Alafu kidogo ndio hawa wa Nigeria wameshikwa na madawa. Sasa mimi nikawekwa pamoja na nani? Na wa Nigeria. Wakaniweka hapo, wakasema wewe ni Mnigeria. Mimi nikasema mimi si Mnigeria. Wakasema wewe ni Mnigeria, toa passport. Nikasema passport yangu nilikuwa nayo hapa. Toa tikiti, hata tikiti sina. Hakuna kitu nilikuwa nayo. Tukawekwa ndani sisi wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipowekwa ndani ndio nikamwambia mtu akija, kama unafanya kazi ya Mungu hautakosa mtu ambaye anaweza kusimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hiyo hali tukiwa hapo, askari mmoja akakuja mkubwa, akanimuelezea kama I need to explain to you what is happening to me.
I've lost my passport. I have lost everything. I don't know where and how I lost. I don't know, because from there to here, to the launch here, I was having them. Because nilikumbuka nikinunua kakitu kwenye duka hapo ndani. Na nikaliponunua nilirudisha pesa zangu mahali zilikuwa. So nikamwambia I don't know. Tukaenda kwa kamera, wakaangalia mpaka kwa launch na wakaona venye ilichomolewa. Na wale walichomoa ni watu niliona tulitoka na wao hapa Nairobi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu, maana walikuwa wazungu wawili, mmoja ni mama na mmoja ni mvulana, walikuwa wembamba warefu. Sasa huyu mmoja walikaa kiti, nilikuwa nimekaa 35C, na huyu mwingine na hao wengine walikuwa wamekaa upande ule mwingine, maana tulienda na Emirates upande wa katikati. Walikaa the same line na mimi. Sasa tulipoangalia kamera, kumbe wale watu, because tukiwa airport walikuwa nyuma yangu hapa Kenya. Tukiwa airport walikuwa nyuma yangu tukipita kwa immigration. So niliwaona, naliona na walinisalimia, na mimi sikujua kumbe ni watu wamenifuata kutoka wapi? Kutoka hapa. Ni wakati ule nilitangaza naenda kubomoa kiti ya shetani. Hallelujah. I want to take you to up speed how battles do come to your life and how they come and what happens to you. Ndio ukiona mambo ikitokea mahali fulani unaelewa ni nini kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikiwa mahali pale walipoangalia kamera, tukaona kamera, ni jamaa walichomoa na wakaenda. Wakaniambia, huyu askari akaniambia, now I understand you. Akaniuliza, wewe ni Mkenya? Nikamuuliza embassy ya Kenya ile iko karibu hapa, akaniambia Germany, akaniambia Switzerland, akaniambia France, ziko zote. Then tukachukua ya Switzerland. Tulipochukua Switzerland nikamwambia piga huko ndio just write this name, andika hizi majina tu. Nikamwambia Ndura Waruinge, pigia ambassador, mwambie kama anajua mtu kama huyo. Wakapiga. Na basi kumbe yule mtu wako huko embassy ni mtu amebaiwa hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mshirika wetu wa Thigira. Alipo akaniuliza niki ureka ko, nikamuelezea, akaniambia don't worry, niguo guthiaga. Nituramenyaga niguo gwika atia. Hivyo ndivyo kunaendaga. Maana ile vitu unafanya ni kali. Na tunakupenda na tutakufuata na tutakusaidia. Akaniambia, akaniandikia barua ya inaitagwa travel document. Nikatoka huko ndio nikaweza kurudi Kenya, otherwise singerudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Singefanya nini? Singerudi. Na hiyo yote ilitokana na kusema hapa ninaenda kuvuja kiti ya shetani. It is in the book of Revelation chapter number 21 there. Kiti ya shetani mahali inakuwaga baharini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huko ndio tulikuwa tunaenda. Nilipoenda nikachukua mapicha because nilipata travel document. Kuchukua mapicha yote kutoka nje, nilisikia simu yangu imelia. Kwenda kuangalia, kila kitu imefutika. Simu yote ilikuwa blank. Bwana Yesu asifiwe sana. So katika hiyo hali ya maisha nimekupatia kwa story kadogo ndio uweze kuelewa vita vya kiroho jinsi vinapiganwa. Vita vya kiroho havipiganagwi hivi hivi, havipiganagwi ati unaenda kuchukua jogoma hapa unaenda. Juzi hapa tulikuwa na watu wa Dagureti. Walikuwa watu wa Dagureti, walikuwa watu wa Dagureti. Nilikuwa nawafundisha jinsi ya kupigana, jinsi Ruto walivyo na vile watafaulu kuchukua kupigana hizo vita. Watu hao wa intelligence, na kwa sababu wako hapa ndio kwa sababu nimeamua kuaddress this. Watu wa intelligence wakaenda wakakata ka clip hapa, wakakata kegine hapa, wakakata kegine hapa, wakashikanisha. Wakaachilia. Walafu wakakaripia kameenda viral. Ati Waruinge alisema karao hamutashinda DCP. Na mimi nimeenda karao karibu mara 100 tukipigana na madhabahu ile ilikuwa huko. Maana si kula ya karao tulikuwa tunapata. Mimi si mwanasiasa na sitaki siasa. I'm not looking for a seat. I don't want to be a politician. Kuwa MP ni kakitu kadogo sana, hata governor ni kakitu, hata president ni kakitu kadogo sana kwangu. I'm an international man. So I was not interested in a chama hata kidogo. But mimi nilikuwa interested na restoration ya the kingdom. Maana what was happening in Karao, it was not the political seat. It was about the restoration ya ufalme wa Mungu. Udhamaki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na hapo ndio walikuwa wamepanga one world order, walikuwa wamepanga. Ndio umeona sacrifice iliyotolewa kule Olkarao, walitoa 1.2 billion shillings katika kufanya campaign. Sasa nikijaribu kuelezea watu hapa, niliwaelezea naambia, hii hamwezi kushinda hivi hivi, lazima kuwe na watu watakaoenda kule wainue madhabahu, waombe na washikanishe kila kitu, waelewe si voti. Maana jamaa zile Prado zilikuwa huko Karao. Mliziona zile za black? Zilikuwa na kura. Bwana Yesu asifiwe sana. Zilikuwa na kura. Na huyo jamaa huyo nani? Anaitwa nani? Moshinda angeshinda na 45,000 votes. Na huyu wa DCP angeshinda na 14,000. That was a projection. Na walikuwa wamepanga na mpango imekamilika. There was no way DCP ingeshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. There was no way at all. Na walikuwa wamepanga na walikuwa na confidence na kila kitu, na mipango ilikuwa nilielewa, nilikuwa najua kila kitu wenye walikuwa wamepanga. Magunzi walichukuliwa hapa kutoka Nairobi, wakaenda huko. They were ready for the mission. Lakini kuna maombi tuliomba hapa, na niliambia hawa wanaitangwa magunzi waombe. Mnakumbuka tukiomba? Sijui kama utapata hiyo clip hapo kadogo uweke hako. Hiyo maombi peke yake ndio ilibadilisha. Alafu usiku huo tukatoka hapa tukaenda mpaka huko. Hakuna polling station siku kanyaga usiku huo wa kabla one day before. Tukamwaga mafuta kila gate, tukafunga kila gate, na tukasema wakikuja wakuwe confused, wachanganyikiwe, wasielewe nini kinafanyika huko. Na ndivyo kulienda. Ilibidi sasa wapige marisasi. Sasa naona watu wakisema ati ulisema hatutashinda. Na nyinyi ndio mmekaa na intelligence ndio mnichanganye. Waruinge hawezi changanyika. You can't. Try another game. Tafuta ka game kingine mnaweza kufanya muone kama mtafaulu. Hakuna. Nimeinukiwa dunia, nimeshinda huko Malta. Nilishinda vita huko. Nikaenda Germany nikashinda, nikaenda UK nikashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hello. Nimeenda mpaka Brazil. Nikavunja madhabahu ya Brazil. Unafikiria kuingia madhabahu ya Freemason London headquarter? Wakati mliona nilinyongwa, mnakumbuka siku ile nilikuwa nimenyongwa? Nilinyongwa mpaka nikaachilia kapupu kadogo. Kunyongwa unasikia kweli umenyongwa mpaka unakosa pumzi. Lakini nilishinda. Na nikakuja na mchanga, maana ni mchanga nilikuwa nimeenda kuchukua. Nikaingia kwa King Charles ndani hivi blue, na tukakaa na yeye chini. Tethondeka hanu gothondeka kafara ga kuhura Waruinge. Udahurikaga onogekate. I'm a man on a mission. Bwana Yesu asifiwe sana. God guides every step I'm making. So for those who are doing ni akina huyu jamaa anaitwa Alai. Unajua jamaa anaitwa Alai ni guni hapa Kawagware, ni MCA Kawagware. Is a goon. Hiyo timu yake walikuwa hapa wakati tulikuwa na hiyo goon, ndio wana spin. Maana wameona tumepaa. Haleluya. Ile kitu ya Jakarada imefanya watu hahare. Sijui kama mnaelewa. Watu wa Mfuafo wako wapi? Inua mkono watu wa Mfuafo, watu wa Mfuafo, members wa Mfuafo. Wacha na members wa Crusaders. Members wa Mfuafo? Inua mkono. Ni katimu kadogo lakini kamefanya maneno. Wa Crusaders mtu wako hapa wakikojea. Hadi ya Crusaders ile, waikalete wako kometa yake. Wako kweta hiti. Na veli imeondoka. Hello. Imeondoka. So therefore, anything that you are seeing happening from now henceforth, just we were expecting. And we are even expecting more. That was previously ndio walikuwa wamekuja kwangu. Wanaume 20. Wacha hiyo nini video hiyo itengenezeke hiyo ya nyumbani kwangu ya CCTV. Nitawawekea hapa muaone na mjue ni akina gani. Na mtaona some of them ni akina Joel ndiye alikuja kuwaonyesha kwangu. Na wengine about the former members hapa, former leaders ambao walikuwa leaders hapa, ndio waliorganize pamoja na wale wakaambia tuonyeshe, kwa sababu huyu mtu amewakasirisha sana, tuonyeshe siri zake zote, maana wewe ndio ulikuwaga chairman, wewe ndio ulikuwaga nini, wewe ndio ulikuwaga nini, wewe ndio ulikuwaga nini, sasa lete mpango. Sasa wakachora wakasema ile kitu tutafanya huyu jamaa, tutamfanya kitu atafuga.
Sasa wakapanga ya nyumbani na wakafaka sasa kutengeneza hii kamedia. Ndio sasa nikuje nikiisha, niende nikiedaga. Do you think akaniisha mimi? Yeah. Sasa waambie tukutane wapi? CBD. CBD. After CBD tunaingia State House. Tutakanyagisha miguu. Acha. Kama udomuona ha. Siku mtakuja kunielewa ndio mtakuja kukua na hii kichwa mzuri. Mumenye mudiraga nao. Haleluya. Ani umepata hiyo ama hata wewe ulichanganyikiwa? Najua hata ani namuogopa siku hizi. Naweza kuwa ndiye anapatiana vitu zangu huko nje. Ulikuwa umeiweka kwa nini kwa dhigira hiyo ya guns wa kiomba? Ukipata utualat. So 4 things to fight for your success to come. Number 1, temptations. Number 1 is temptation, magalio. Temptation will not only come with women. Nimeovercome hiyo women. Kama au kufaulu kuniweka kwenye kamutego, tumeruka hiyo sasa. We are not in that now. Wale ma-TDH, si unaona ma-TDH sasa wamehoha. Ndio hao wako nje sasa kutupiga. Hao ndio wako kwenye hiyo mpango ya kutupiga. Ma-TDH wote walikuwa kwa hiyo game. Bwana haya kama ndo aidhitwe huko. Habari yako mami? Muginyetie ko. Na idhito cianyu. Ukaha. Odo wa mukui modo. Nilikujua wakati wa mukui modo. Nikiona ndigwawe wa mukui modo. No ndakomenyire through. Ni kule mukui modo agithii gutuonia mugunda wake wa ikaigana rimwe kigongona tigiake kia Ngai. Ni ukire. Kwenda ukire na wega kana na uru. Ugama haha. Mutiradisha riu. Tugeithia andu a Ngai. No kuhure. Ogeria tu. No nyende ogerie nigetha umenye uradiri nao. Sawa. Geithia andu. Na niĩ ndirĩ wa ngomi. Nwanyita. Ni gukwira ndirakwira. Niĩ ndirĩ wa kĩ? Ndirĩ wa ngomi. Niĩ ndĩ wa ngomi. Niĩ ndirĩ wa ngomi. Okay. Mwathani agocwo ringi. Haria hothe he ngomi, haria hothe urauta wira wa spirit, urauta wira wa soul, no nginya ukorwo na ngomi. That is true. O mundu ni ari wito wake. Okay, ningucokia ngatho ni undu wa uguo aria uhoro wigie ithuĩ na mukui mondo. Arafu njokie ngatho ni undu wa uguo uga ni undu wa Karau. Ucio urari wendi wa Ngai na Ngai ni arekire kuringana na uria kuronire kwagiriire. Ithuĩ mwena witu kuri uria twekire na tondu ni turi o kiheo kiria tuhetwo ni Ngai. Tondu thiini wa itura riu ti Kamau urathamaka ni kiaraho no thiini wa Kamau gutie githurano kirari ku. Uguo niguo twateithirio kurwa mbara iyo na tugagicokia ngatho. Ni murakeigua ritwa riakwa riu ndahirwo ni mukui mondo no icio-ine ritwa ririku Githitu wa ithitu. Githitu. Githitu. Githitu gikoro kihiana atia? Ni ndie ndona by the way. Ni ndie ndakiona na maitho. Ni sijui. Na niuga ni huthagira ithitu. No ndero ni huthagira na nikagwa ni huthagira. Tondu ndirenda gutange bica. Na he handu anjirite atiriri. Mukui mondo ri. Eciragia na mathaga. Ni uthiaga ukoya mathaga make atekumenya. Ugathie namo. Ukaruta wira namo. Ugacoka ugacokia atekumenya. Wikaga atia? Okay, ni hindi no turaharagiria uthamaki wa mauma wahaririirio ni mathaga macio. Tondu uthamaki uro uthamaka ni uthamaki wa mauma. Woyaga ate akaposho ni kauga. It is a spiritual ugathi we spirit. Ukoya indo ciake. Ugathi ukaroga. Tikuroga. Mukui mundu akire murogi. Okay, ni arogaga no ni tikuroga da. Ndidageretie kundoga. Ugereka explain. Acia ndenda riri twarie ka concept kau. Ugathi ukoya indo cia mukui mondo. Ugathie nacio. Ugathi ugeka kaundu karia weka nacio. Ugacoka ukamucokeria. Riu tiga ang'ethetio ro hau. Tiga riu indo ona hakiri ciaku no ndicio ndicikire hari uyu. Rute nacio wira njoke ngucokeria. Ciakwa riu. Ciaku.
Ndurawaruinge ndikukura nako riu tiga indo icio hati bata wa kwihitha tondu riu kiu nikio kiheo giakwa na tutangirekirie uguo ri tutingihota bara eno irari ndito muno ya kurugamia uthamaki wa mau irari ndito biu tondu andu ni yani ugoni wahuthitwo na ikiro kia iguru na uma na kihoto mau mahotire bara norogi iyo ni uma nona riu koguo no nginya ingirire thiini wa itura riu nigetha hananio nao nigetha manyonio uria ngwika nigetha ndute undu ucio kuma hari ori uthi haria wagiri ugo no ugaruruke ugithi kwarogi utwike murogi ugo niguo uthi weke kaundu siwezi fisha hiyo sisiri thank you sisiri hiyo sisiri no ni ndirarikirie wira ucio riu thaa ici twi thiini wa kuria twaethaga na ni thiini wa uthamaki wa mau thank you very much mpigieni makofi. Temptation, sema temptation. Temptation ni vitu ambazo zinakuja zinakufanyikia. Yaani kora unajikuta. Temptation sio ile tu ya TDH. Temptation hata ni kuwa tempted kufanya kitu kibaya ama kuwa tempted kuingia mahali fulani utoke kwa laini yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama kukuwa tempted yani kutaka kufanya kitu ambacho hakina kwenye mpango wa Mungu. Anything that you do that is not in the plan of God, that you are forced, unalazimishwa, unakusukuma, roho fulani anakusukuma, unafanya kitu ambacho si kile Mungu alikuwa anataka. Hiyo ndio inaitwa temptation. Ama unaona watu wamefaulu sana, watu wameenda sana, alafu na wewe unafikiria wacha nikibisane na wao niende huko. Kumbe sio hivyo. Mungu ako na mpango wako. Every person kuna mpango Mungu amekupangia. Kuna kila kitu ambacho Mungu amekipanga. Wakati tulikuwa tumeenda huko Mount Kenya, Mkuimodo alikuwa anataka kwenda kunidanganya, kunichijia huko Mount Kenya. Aniambie huko ndio kigogona yake iko na niende kwa kigogona yake. Hapo ndio tulikutana na huyu na wao pia walikuwa wamepelekwa kuchijwa. Sasa tukaambiana tufanye nini? Tukaangalia tukasikiliza huyo mzee, nikaambia hatiri wera because I was a bit tempted. I'm trying to explain the name temptation. Magario. Majaribu, kuingia kwenye majaribu. Unaingia kwenye majaribu kwa sababu kuna kitu unatamania lakini si kitu chako. Alafu ni kitu ambacho watu unaona wanakifanya na unaona kama wanakifanya kwa uzuri. Yes, ni kwa uzuri kwao lakini si kwa uzuri kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishinda vita vya kutamania, vita vya kutaka kukua kama mwingine, maana kila mtu ako kivyake. Na ndio nilikuwa juzi nikiexplainia watu kuhusu kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni vipande tofauti, vipande na kila mtu ako na kipande chake cha kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo siwezi kaingilia kazi yako, siwezi kaingilia kazi ya yule mama, siwezi kaingilia kazi ya mwingine kwa sababu kazi yake ni yake na mimi nimepatiwa yangu. Mipango yangu na mipango yao ni tofauti na mahali natembelea ni mahali pangu. Jambo ninalolifanya ni jambo ambalo ni mimi mhusika. Sema ni mimi mhusika. Nobody is like the other one. Hakuna mtu amefananishwa na mwingine. Hakuna mtu aliye na mipango kama ya mtu mwingine. Hakuna mtu aliye na njia kama za mtu mwingine. Kila mtu ametengwa kwa ajili na minajili ya kazi fulani ambayo Mungu amekuweka ndani yako. Every person. Kuna kazi Mungu ameweka ndani yako. Ile wakati ya kutaka kutamania kazi yangu, unataka kuwa apostle kama mimi, unataka kuwa pastor kama mimi, unataka kuwa mchungaji kama mimi, unataka kwenda kufanya kitu fulani kama mimi, hauwezi ukafaulu, maana huo ni mtego utakao kuangusha. Na unaweza kufanya vizuri ukienda huko, unaweza kufaulu, ukutane na marafiki wazuri, lakini ukuwe umeondoka kwenye mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Stick to that line that God has given you. Stick to the plan of God. Once you stick to the plan of God, you will always win battles, because when you resist the temptation, when you resist the temptation ambazo zozote zinaweza kutokelezea, zinaweza kuwa katika maisha yako, zinaweza kuwa katika mipangilio fulani, ukiresist kuingia kwa sababu unataka kufanya hili jambo ndio ufurahishe watu ama ufurahishe mtu ama ukae jinsi wengine wanafanya, kwa sababu hiyo ndio mtaratara ya mji.
uende ukae na mtaratara ama ukwe. Hivyo ndivyo mahubiri yanafanyago, hivyo ndivyo wahubiri wanafanyaga. Kwa hivyo na wewe utake kufanya kama wahubiri, umeanguka mtihani, maana umeanguka in the temptation. You are fallen because you have been called. Na umeambiwa nenda utagasie watu, uambie wabadilike, wakae hivi, na wasipofanya hivi hakutafanyika. Hello. Sasa hiyo ndio msimamo yangu. Mimi nikukuja kuambia rudini, mrudi kwa Mungu. Go back to where God put you. To repent our sin. Our nation, we surrender to God. We are praying. We are asking God to bless us. We are asking God to be with us. We are asking God, come back to us. Hiyo ndio tunaitana. Hiyo ndio tunafanya. Mimi sina nia yangu haikuwa kanisa. Nia yangu ilikuwa tuinue madhabahu, tuinue altar, that everybody atakuja na akae chini na Mungu atuweze kutuongoza. Lakini tunakuwa tempted. Unafika mahali unaanza kuona wacha nitengeneze kanisa. Ukitengeneza kanisa ukuwe tempted uondoke. Hiyo kanisa hakuna siku itasimama. Lakini ukianzisha movement ambayo ni ya kupeleka injili, kwenda kuzungumzia watu, unaona Mungu anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukiweza kufaulu temptation aina yote, ile ni temptation ya pesa, iwe ni temptation ya wanaume, iwe ni temptation ya kazi, iwe ni temptation ya maisha, ama chochote unacho nakitamania, Mungu atakusaidia na utashinda vita. Na ukifaulu vita vya temptation, ufaulu vita vya kuwa katika hali ya kuangalia ni kama unaona watu wameenda sana na mimi unakopi, unaenda kukibiana na wao, utakosa njia ya kufika mahali unaiko. You must overcome. Tuangalie tena kitabu cha Matthew chapter number 3 verse 15 to 17. Matthew chapter number 3 verse 15 to 17. When Jesus was able to overcome, he was able to overcome temptation. Yesu mwenyewe ni mwana wa Mungu na alizaliwa akiwa ndani ya roho ya Mungu, na alipokuja duniani kitu ya kwanza, he was tested. Jesus answered him. Tusome kutoka 13, please. Give me chapter 3 verse 13. Ndio tuweze kushikanisha hiyo vizuri, so that we can be able to move forward in a manner that God helps us. Yeah, then Jesus came to Galilee to John at the Jordan to be baptized by him. 14. But John tried to stop him, saying, I need to be baptized by you, and yet you come to me? That's a big question that John the Baptist. Bana alijua Yesu ni nani? Alijua Yesu ni mkubwa. Alijua Yesu ndio mwenye mamlaka yote. Wakati Yesu alienda kwa huyu akamwambia, I need to be baptized by you, because Jesus understood the protocols of heaven. He understood kule biguni kuna mipagilio. Kuna mtu daena kamutu ni kadogo sana, unaona ni kamutu hakana maana, ni kamutu kanakaa kwenye Islamu, ni kamutu kanakaa kwenye village, alafu wewe kwa sababu una ukubwa wako umetoka Nairobi, unakuja na unamuruka. Sio wa maana kwako, si wa maana ni mtu wa kijiji. Kumbe yeye ndiye amewekwa kile kifunguo ambacho kitakufungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu ya hiyo unakuja na ujasiri, unakuja na ukubwa, na unakuja unajiona wewe ni mtu wa maana. Ukikuja unakuja na unaambia wewe toka, tunapita. Mabodyguard wako wanasukuma nje, wanakusukuma huyo mtu, wanamuondoa. Lakini kumbe huyo mtu ndio ako na kifunguo. That is why mtu akikuja kwa hii nyumba ya Mungu, siwezi kufukuza mtu. Hata mchawi akikuja, hata wagaga wakikuja, hata wauaji wakikuja, hata watu wote wakikuja, I don't have any right kusukuma kwa boya huyo mtu asikuja hapa. I don't have any right. And that is why I have refused to keep class. Hallelujah. That's why I have refused completely to keep class. Ati nataka class ya hawa watu. Hiyo ndio dini, hiyo ndio kanisa. Lakini ukijenga madhabahu, kila aina ya mtu aliye na kifunguo cha kila aina ya kitu ambacho mnakitafuta wanaletwa hapo. Utakuta mtu amevuta bagi lakini yako na kifunguo ya Kenya mzima. Utakuta mtu amevuta, mtu amevaa machagara, amelarukiwa, lakini ndio yako na kifunguo ya ile kitu mnatafuta. Ndio yako na kifunguo ya murago. Utakuta mtu mwingine anaenda ni prostitute wa Koinage, lakini yeye kube ndio yako na ile kifunguo mnatafuta. Alafu sasa msukume pale umuache nje. Mutakaa hapa miaka yenu yote mkitafuta kifunguo, na aliye na kifunguo ako pale na amelarukiwa ni nini anafanya? Ni maidi anachoma. Na kwa sababu wewe ni mtu wa kirasi, hauwezi taka kuwa pamoja na mtu kama huyo, maana wewe si wa kirasi yake. Hallelujah. And that is where we have lost the mark.
Hapo ndio tumepoteza. Unasema mimi siwezi kusikiliza, huyo ni mtu wa mogeke, hawezi kuniambia, huyo ni guni, hawezi ongea na mimi, huyo ni shosho, hawezi ongea na mimi, huyo ni guka, hawezi kuniambia. Lakini kumbuka wako na kifunguo. Ndio unaona kila aina ya watu katika maisha yangu wapo. Hello. Kila aina ya watu, we have them here. Tuko na shosho, tuko na guka, tuko na watu wa maofisi, tuko na watu wa kuchini, tuko na wakora, tuko na wavutaji wa bagi na watu wa madawa wa kulevya. Tuko na wao hapa. Why? Because they have you might not know who is carrying the key. And these people hawakujilete, ni Mungu aliwalete. Na siwezi kwenda kuforce watu kule wakuje. Hapana, ninaambia Mungu lete wale unataka wakuje leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho utakuta kuna wengine kwenye kanisa ya Jumatatu. Kesho kuna kanisa ya Jumatatu. Jumanne tuna kanisa. Jumatano tuna kanisa. Alhamisi tuko na kanisa. Kila usiku ya wiki tuko na watu tofauti Mungu anawalete kwa makusudi tofauti. Na wakikuja tunawapokelea hivyo, tunawashikilia na tunasimama na wao na tunatembea na wao. Wengine mpaka unakuta hawezi hata kusimama, amekaa hivi, because this is a home where God is worshipped. You bring him. Maana ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Until you are able to understand you are a servant. And when you are a servant, you serve the people of God. You serve God by serving his people. You become a servant. You develop a servant leadership that you have everybody. Maana Daudi waliomuinua sio wale wa juu. Daudi sio watu wa Ruda walimuinua. Daudi sio watu wa Muthaiga walimuinua. Aliinuliwa na watu waliokuwa hata na madeni, watu waliokuwa wamechakara, watu waliokuwa ni wachafu, watu waliokuwa hawana misingi aina yote ile. Hao ndio waliomshikilia, wakasimama, akaomba na wao mpaka Mungu akaja akawabariki na wakakuja wakasimama. So value every life. Value every person. Any person around you ni mtu wa maana. Hata ukiambia huyo mtu anakuwa mchawi, don't worry about uchawi yake. Usijali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukaambia huyo mtu ni muuaji, si hata mimi naabiagwa. Kwani mimi siabiagwi? Lakini bado nabumburusha inji inakaa vizuri na bumburuka. Kila mtu anaongea. Wote wameamuka wanasema, "Oh, huyo naye ni kiareda." Mpaka sasa wamekwenda spinners, wameingia to spin everything, to turn around the whole thing. Dunia mzima inasikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimetoka kwa kanisa iko New Jersey. Walikuwa wananisikiliza watu 200, wakaniweka kwa Zoom, wanataka kusikiliza mimi. Nimewahubiria, wameokoka watu 5 huko Amerika. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. So God will provide ways. If you win these temptations, if you win anything that the devil brings in your life, you're going to succeed. You're going to win. You're going to become. In verse 14 or 13, took 14. But John tried to stop. This one could have tempted John and could have tempted Jesus. Lakini Jesus was very keen to jua I cannot overrun. Siwezi kuruka John. Maana John kwa saa hii ndio wako kwa kiti. Mimi ni mkubwa in the spirit, but mwenye amekalia kiti ni John. Kwa hivyo alitii, akainama mbele ya John, akakubali John amweke ndani ya maji na akakuwa immersed, akijua kweli ndani yake ni mkubwa kuliko John, lakini kifunguo ya kumuigiza kwa ukubwa yake ilikuwa na John. Bwana Yesu asifiwe sana. So when you are dealing with anybody hapa, when you are dealing with anybody kwenye kazi yako, when you are dealing with that family member ambaye yako chini sana, be very careful. Maana unaweza kosa kupata mwelekeo, unaweza kosa kifunguo, unaweza kosa njia ya kwenda hapo mbele. Maana huyu mtu ambaye ulimdharau, huyo mtu ambaye ulimuona ni kama hana maana, kumbe ni yeye ako na maana. Praise be the name of God. And therefore verse 15 inasema, then he said, Jesus answered him, allow it for now. Hallelujah. Allow it for what? Allow it for now. Now when wewe ikalia kiti, wewe ndio umekalia kiti, wewe ndio mwenye mamlaka. I need you. Wewe ndio nakuhitaji. Sasa wewe ndio nahitaji. Jesus answered him, allow it for now, because this is the way for us to fulfill righteousness. Hiyo kusimama na huyo mtu wa chini, hiyo ndio njia ya kufulfill matakwa ya Mungu. Hiyo ndio njia ya kufulfill mipango ya Mungu. Huyo mtu ameletwa kwako saa hii, ameletwa kwa sababu yeye ndio mhusika wa kufulfill kazi ya Mungu iweze kutimika.
Kwa hivyo unaweza kuchukulia mtu muone huyu si mtu wa maana, kumbe ni yeye. Hiyo gap yake, hiyo jina yake, hiyo nafasi yake ndio ulihitaji, ndio uruke kama gazi wende. Ndio Yesu alijua, allow it for now. Kubali, because this is the way for us to fulfill righteousness. Then John allowed him to be baptized. John alikuwa amekataa, maana aliangalia kaona mafuta ni mingi hii kuniliko. Lakini naye Yesu alikuwa na ufunuo biguni ya kujua bila huyu mtu, hata kama niko na mafuta namna gani, bila huyu siwezi kuenda pande ile mwingine, siwezi kufarau. Kwa hivyo kuna watu wengine hapa tumepoteza destiny yetu, tumepoteza mielekeo yetu, tumepoteza baraka zetu kwa sababu wewe ulienda kutafuta mtu tajiri akuombee, ulienda kutafuta pasta mkubwa akuombee, ulienda kutafuta mtu ambaye ni mtu ako sawa ndio akuongose, ulienda kutafuta mtu ako na pesa ndio asimame na wewe. Hapana, unahitaji mtu ako na connection ya kibiguni ndio uweze kuvuka mahali hiyo nyingine. You don't need people with money. Hauhitaji watu wako na pesa, hauhitaji watu wako na majina makubwa, hauhitaji watu ambao wamepangiwa mambo mazuri, wanajulikana kwa uzuri ama kwa ukubwa. Unahitaji mtu wako na connection ya biguni. That is all what you need. Not money from men, not whatever, nothing you need from men. You need that man that is heavenly connected, because what you need is that key, hiyo kifunguo ya kukufungulia hiyo mlango ingine. Na hiyo kifunguo si watu wote wako nayo. Inaweza kuwa imefichwa kwa Wagware, inaweza kuwa imefichwa Kibera, inaweza kuwa imefichwa huko Soweto, inaweza kuwa imefichwa huko Mukuru kwa Ruben, inaweza kufichwa hata Ruda, inaweza kufichwa huko. So do not have classes of people, have everybody as a human being. Mtu wa Ruda na mtu wa Mukuru kwa Ruben waweke kitu gani? Deski moja, watembee safari moja. Kwako, don't regard them as this is special, this is not special. Watu wote they are special to you. Watu wote they are important to you. Watu wote they are so important to you. Maana hao ndio watakuinua. Kama Mungu angetaka kuinua Daudi, angetumia matajiri wakubwa na wangemsaidia bado, maana alikuwa shaua Goliath, alikuwa shafanya vitu vikubwa pale. Kwa hivyo watu wote walikuwa najua aliyeua Goliath ni nani. Hata matajiri walijua hivyo, basi hakuenda kutafuta matajiri. Alitembea na wale watu walikuwa na madeni, alitembea na watu walikuwa machafu, alikuwa anatembea na watu ambao hawakuwa wa maana mbele za watu, mbele ya macho za watu. Lakini hao ndio waliomfanikisha katika malengo mbalimbali. Yesu alipokuja akaanza safari yake, what happened? Alipokuja na akaanza safari yake, kitu ya kwanza alitengeneza nini? Alitengeneza muratina. Bwana Yesu asifiwe sana. Muratina ni ya matajiri ama ni ya watu wa huko Kawagware? Muratina ni ya watu wa Kawagware. Ndio aite watu wa Kawagware wakuje, aliwatengenezea kamuratina kazuri. Wakakuja watu 5,000. Walikula kamuratina mpaka wakakaa mzuri pale Kana ya Galili. Wakatembea mpaka walikuwa wanasema, "Wewe nani hoja hapa ito? Nani hoja hapa ya rurere?" Bwana Yesu asifiwe sana. He needed connection ya hao watu ndio amupatie kifunguo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu walikuwa wamemfuata, walikuwa na njaa mpaka watumishi disciples wake wakamwambia, "Abia hawa watu waende, maana kunaenda kukua usiku na hatuna chakula ya kuwapatia." Maana these people were following Jesus because they were looking for food. Alipoangalia kaona watu wamekuja. Kuna Biblia inasema walikuwa wanaume 5,000 bila kuhesabu wamama na watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Samaki ngapi? 2. Ni 2 ama ni 5? Mikate ndio 5, samaki ndio 2. Akavunja ile mikate. Walikula mpaka wakabakisha watu 5,000 bila kuhesabu wamama. Lakini niulize, ni kwa nini wanasema watu 5,000 bila kuhesabu wamama? Kamukola muleke wamama hapana, shika statement. Watu 5,000, watu 5,000 people bila kuhesabu wa mama na watoto. 5,000 people. 5,000 human being without counting women and children. Nishika statement yangu. Mimi sijauliza namba. Nauliza 5,000 human being bila kuhesabu wa mama na watoto. Ni kwa nini wamewekwa kado ya human being? No. Kwa nini wamama wameambiwa 5,000 men wa aromeri unio ado? Ama namna gani? Ama ni mimi ndio sielewi kizungu yangu. Siulizi kama wako wengi, ninajua wako wengi.
Lakini hii categorization ati watu 5,000 bila kuhesabu wa mama na watoto. Yeah? Yeah. Kwa hivyo mwanaume aliumbwa na Mungu. Yes. Okay. Hawa watu waliumbwa na nani? Hawa watu waliumbwa na nani? Kwa hivyo si watu. Waliumbwa na nani? Ama ndio kwa maana wanaitwa si ndio wanaitwa maana ukitoa man, ukiondoa man kwenye woman sinabaki kwa hivyo nyinyi ni no, man is me, man, si ndio? And man. So toa man yangu mimi nimeng'oa, unabaki na nini? Wachana na hiyo twende. Bwana asifiwe sana. Number 2, that you have to win so that to conquer a battle. Number 2, it's gates. Tulisoma wale tulikuwa na wao, tulisoma mambo ya gates in a very big way, and we went deeper to understand the gates. The gates, we have gatekeepers, and these are authorities ambazo zinakushikilia. Tuangalie kitabu cha Psalms chapter number 24 verse 10. Psalms 24 verse 10. Gates. Tuliona gates ni nini? Gates ni malango ambayo hukuzuia kwenye biashara yako, huzuia ndoa yako, huzuia usafiri wako. Kama sasa nilienda huko nilinyang'anywa passport. Maana passport ndio ilikuwa inisaidie kuenda kufanya nini? Kuvunja malango, kuvunja kiti, kuvunja mamlaka fulani. So walikamata passport ndio nizuie kuingia nchi next. It's only that Mungu alinisaidia, maana ni Mungu alikuwa amenituma. Lakini Mungu alinionyesha ndio ninyang'anywe passport yangu, ni Mungu alinionyesha kulikuwa kumewekwa vizuizi, kulikuwa kumepangwa, na waliopanga ni baadhi ya wale walikuwa wamenialika kwenda huko. Waliopanga na hiyo mambo hiyo ya polisi ya mimi ni baadhi ya wale ambao walikuwa wamenialika. Katika ile committee ilikuwa imenialika watu wawili ndani ya committee. Walikuwa kumbe ni watu wa kwa shetani. Sasa waliingia kwenye committee ndio waelewe kila kitu ambayo inapangwa, ndio walipue. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nakwambia hizi vitu zinapangwa na hazipagiwi hapa, zinapangwa. Ukifikiria tu mko na watu mnaenda committee, mnaenda ati sasa hii ni committee ya kina mama, mnapanga conference ya kiwa mama, ama ni committee ya youth, mnapanga conference ya youth, ama ni committee ya wazee mfuafo, kuna watu wengine ndani yenu wameshakuja huko, walipangwa wakuja wasikilize, waweze kusikia mnapanga nini, ndio wawakutangulia kule mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio wakutangulie, wakulipulie kule mbele, maana wamejua where you are going and what you are doing. Na kutoka siku hiyo niliamua hakuna siku nita-announce pale ninaenda. Naingia kisniper na chomoka kisniper. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaingia kisniper unatoka nini? Kwa sababu I try to be good. Ati niwaelezee my processes dario mothe abadea roshio ye Mount Kenya. Okay, viekona no hamuta. I came to discover hatukuagi dunia moja na nyinyi. Hatukuagi. Maana kuna wale wako hapa purposely. Kuna mshirika wako hapa. Si kuna wengine walikuwa hapa, walikuwa wametumwa na Aoru wakuja hapa wahakikisha hakuna kitu inaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini God did miracles. Tuliona vitu vilitendeka hapa na watu wakafinywa, maana hiyo ilikuwa milango ya kutuzuia. Those are gates ambazo usipomenyana na ubomoe gates in your life. This gate could be your family. This gate could be your wife. This gate could be your husband. This gate could be your partner. This gate could be a fellow pastor ambao mnakuwa na wakati katubasa tule tulikuwaga hapa. Tumeinua viatu hivi, tumekaa hivi. Kumbe ni kageti kametumwa, nenda huko na upenye mpaka ukae kwenye mbele ya uitwe pastor.
Kapasta kalikuwa kana kanyaga hivi. Unaona kakiatu kana hivi. Kana karoleta igorogo. Kana shine kakiatu. Mama hapa anaenda anaambiwa, mwathani ya gosho. Ndukata yake ni udathimete muno. Na ni udathimaga muno. Ndukata yake nireke kwire. Kuria daumete na guku. Ndiri ndacemania na atumia ta guku ega. Andu arathime togwe murathime. Kumbe mama anatoanishwa. Hiyo statement ipelekwa kama karoda huyu aligogwa 24,000 aligokiwa pale. Alitolewa mpaka akatolewa unabii. Venye atakuwa sijui wale toko tuwekake. A great prophet. A great prophet. And when the prophet of God pronounces a word, na anasema unaenda kukua prophet, na unarudi kwa mfuko mara moja that kuweka hilo neno la Mungu nguvu. Akaweka na 24,000. Na akanyolewa zingine. Alinyolewa kaina ni mwanya. Wewe kwa kiu ulinyolewa ngapi? Ulikata? Huyu alinyolewa. Wao alinyolewa ngapi? 28,000. Yes. Wewe ulinyolewa ngapi? Utwalie ma. Ni mahida mako mako itorora. Mahida mako itorora. Ulinyolewa ngapi? Chakora 1 2 3 no yigela. Tadate ugo. Wewe Magdalene. Sister Magdalene. 10. Ulinyolewa 10. Wewe ulikuwa ufanyike nini? Hata sijui. Walitolewa kaunabii, kapasta kalikuwa kanaenda kana kanyaga hivi. Kakinyaga gogo. None kakuma kwa goma, ni Luciferic, ni mtu wa kwa shetani deep. Alichukua paka kachukua kina Karo. Imagine, mtu kama Karo akinyolewa na huyo mtu. Mtu alikuwa, unajua kuna mtu alikuwa strong hapa kama Karo. Alira hoya gogo kinya kona ni alira mwido. Lakini alinyemelewa. Maana huo ni mlango. Iza doa. Akikuja hapa alikuwa ameuza kanisa. Kule Naivasha kuuza kanisa. Imagine ukiedia kanisa. Alikuwa ameuza kanisa ndio afungulie bibi yake kazi ya kuuza viatu. Hallelujah. I'm not siongei kwa ubaya, naongea kwa sababu niko na victims ambao wanaweza kukuambia walikutana. Hallelujah. Kuna kukutana, unakamatwa. Hiyo nawe tio ugoletwa serious huko. Nimeguka. Wewe ulinabiliwa nini? Ulinabiliwa nini? Wewe ndio mlikuwa mnakaa naye hapa ukimpikia kachai. Imagine mimi ananipikia chai na paketi moja ya maziwa. Hako kalikuwa kanawekewa paketi ngapi? 2 ya maziwa na maji glasi moja. Bwana Yesu asifiwe sana. So lazima ushughulike na malango. Lazima uangalie kwamba ni mlango gani ambao kwa katika familia yenu unaweza kuzuia. Inaweza kuwa ni baba yako alikuwa mchawi. Inaweza kuwa ni watu wa kwenu. Inaweza kuwa ni nyanya yako. Inaweza kuwa ni watu ambao unafanya nao biashara. Inaweza kuwa ni wale watu wamekuja ati wamekuja kukusaidia. Atenie dilale hilo ni mwathani, nilisugumusiwa na Mungu nikatumwa nikuje nikusaidie, nisaidie. Maana wewe unaenda kuinuliwa. Wewe ni wa huko juu, tuachie huko chini. Tuachie. Mimi si niliwaachia. Nikasema niliambiwa mimi hata mimi nilinabiliwa. Nikaambiwa mimi ni wa wapi? Ni wa huko chini. Sasa nikasema thank you God kwa kuniletea watu. Maana wiki hiyo nilikuwa nimeomba Mungu anitumie watu wa kunisaidia hii kazi. Maana kumbe na shetani anasikiliza. Akaenda kaambia, akasema anaitwa bravo. Shetani akisikia. And this is the most important thing. Before they come to you, ask God, is this people from you? Ask God, is this word from you? Not every prophetic word that is from God. Huyu na yeye huyu. Mzungu amekuja hapa. Mzungu na nitapeli, ni moito, ni muuaji, ni shaitani imekuja hapa. Mama anakuja sasa kwa sababu ameona mzungu anajiprepare, anaofugua, anasema fugueni moyo, akafugua moyo. Baka mdomo akafugua, alikuwa amekaa hivi.
ati neno la Mungu lishuke liingie ndani. Ndio ameki msugu aone roho ameingia. Msugu alimwekelea tu hivi. Hakuanguke. Nikaona na alianguka na saidi agukagi hapa kwa sababu ni msugu amemuguza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni msugu amemuguza. Unajua kwenye watu wale wa kuagushwa na msugu hawagukaga na staili ya kuagushwa na Muafrika kama mimi. Wanagukaga na style inaendaka kama spiral naanguka chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri angalia malango. Angalia kile kitu ambacho kinakuzuianga. Inaweza kuzuiliwa na makasiriko. Mtu akukasirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hii wiki yote, last week na wiki na ile nyingine ilipita, mimi nimekuwa tempted na makasiriko. Ile vitu zimekuja. Maana mahali tunaenda kule, tunaenda kuvuja madhabahu kubwa sana. We are going to destroy something that will change the whole world. The entire world itabadilika kwa sababu ya ile kitu tutafanya. Maana hiyo ndio pinnacle, ndio wameweka satellite yao hapo. Na hapo tutaenda, tutatoa viatu, tukanyage chini na tunene. Oh earth, hear the word of the Lord. Wewe ni geti kubwa ambayo imetuzuia kufaulu. Hapo utajionea tu. You will see. Na hiyo ndio wanapambana nisifike huko. Hiyo ni ile uliona Yesu akiwa kwenye kaboti wakienda. Wakakutana na mawimbi, ilikuwa inawazuia. Maana mawimbi yale ni yale mapepo ilikuwa kwa wale watu walikuwa na mapepo. Ndio iliruka ile mapepo ikasema, ni roketo. Kibieni kabla hajakuja. Kibieni mbomoe kabla hajakuja. Lakini kumbe walikuwa na Yesu. Ndura na yeye pia ni mtoto wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. So in the book of Psalms number 24, who is he? This King of glory, the Lord of armies. He is the King of glory. Yani in whatever you do, let the King of glory prevail. In whatever kind of business you do, let the King of glory prevail. In whatever, kila mahali wakikuinukia, wakipanga, wakienda wakitengeneza hizo tu YouTube na TikTok, usijarishwe, kasikusubue akili na usikose kulala eti kwa sababu ameweka kitu kwa TikTok. Usijali. They made you more popular. Wacha nikwambie, watu wale wamenipigia simu, they are people I didn't know. Watu wale wamepata namba yangu ya simu ni watu wengi, about 400,000 people. They are curious, they want to know who is this man. Na wananipa, kumbe ni wewe mtumishi wa Mungu. We are sorry about that. Tumejua hawa ni hackers wanafanya maneno. Hapana, si hackers. It is God who is announcing me. It's only he used that person to announce me. When God is planning to announce you, hatumiagi jia ile musuli kukuannounce. Anatumiaga jia iko na matope. Ndio kila mtu atake kufuatilia. Sasa wale wanashajenda kwa Google pale uangalie the most searched. Who is the most searched? Ndura Waruinge. Kila mtu ana search. Kila mtu anataka kujua ni nani huyu. Kaka Kaleoria. Gekenege tugati. Hallelujah. So understand, every realm has a gatekeeper. Every spiritual realm has a gatekeeper. Kila ukivuka uende hapa kuna gate. Ukivuka kama sasa tulivuka ile ya Jakarada. Sasa kuingia hapa kuna gatekeeper wa hapa. Na lazima gatekeeper hao ndio wanainuka, ndio wanataka kupigana na sisi. Maana tutapambana. Kulete gunzi hapa, mnakaa na wao hapa, mnaongea na wao, wanaokoka, wameokoka. Wengine wamebadilika maisha yao, and God has been doing wonders. That is a gate that you have overcome. Bwana Yesu asifiwe sana. That is a gate, and we have to win this battle. You have to make sure that you move to the levels and levels and levels, and every level has, angalia hao maguni wako hapo. Every level ni kitu ambayo ni muhimu sana kuunderstand na kujua hii level tumevuka level fulani. Na katika hiyo level umevuka, unajua hizo vitu umeshinda. Ukiingia kwa hiyo level nyingine, kuna mapambano kwenye level nyingine. Every realm has a level, has a gatekeeper. Bwana Yesu asifiwe sana. And number 3, let's get to number 3 that you have to overcome. This inaitwa doors. Milango. Gate ni tofauti na mlango ni tofauti. Doors are the people we call adversaries. Wale watu ambao wanakuduga,
Wale watu wanatafuta downfall yako. Wale watu wanatafuta wewe kuagamia. Wale watu wanatafuta wewe kutofaulu katika kwenda mbele katika maisha yako. Let's check it on 1 Corinthians chapter number 16 verse 9. 1 Corinthians chapter 16 verse 9. On this one, the door, when you're dealing with the adversaries, you need prayers. You need to raise an intercessory. Wale watu wa katika kuingia kwenye gate ni milango, ni madhabahu, kuvunja madhabahu. Lakini ukikuja kwenye door ni tu vitu vidogo vidogo. Hii meshene mnakuaga nayo. Mara kidogo ndio hii, mara kidogo huyu amesema hii, mara kidogo huyu amesema hii, mara kidogo nafanya hii, mara ya kujiona wewe ni mtu very special, lazima ukue vitu utreatwe in a special. Those are adversaries. They are small things but very dangerous in your life. Those people who keep calling you wakikwambia niye direda, niye dirona, niye diradhie, hakuna kitu ya maana na kupatia, ni musheni yako hewado. Bwana Yesu asifiwe sana. Those are the adversaries. Those are the people who remove you from the plan of God. They are just there to irritate you. Ndio ukasirike, ukue na makasiriko. Ndio uachane na ile kitu ulikuwa unataka. Mtu yote akikupigia kama sasa hapa kanisani, Roda akupigie simu, aanze kukupatia moshene mkate hapo. Mwambie dikwenda moshene. Because kuna kitu anapanda ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali karoho arenda kuhanda thini waku na endaga kuona aono ni mundu very special. Yani mkimuona, yani hata akiwa hapa aonekanaga yeye ni mtu very special, ni mtu wa maana sana. Huyo mkate mimi nikijua ukianza kujipandisha kilasi ati wewe ni wa maana, ofisi yangu hizi kanyaga. Nitaenda nitafute chokora ingie ulikuta tukikula nayo, wewe ni kuache hapo umeng'edia hapo. Me, I don't care who you are. I don't care what kind of a class you are. Because I know mimi nilikuwa chokora na ninajua chokora pia ni mtu, maana mimi nilikuwa chokora. Mimi unaniona hapa nilikuwa nini? Chokora. Na nilikuwa hivi, sasa hivi nimetoka kwa product ya nini? Ya ushokora. Kwa hivyo shokora ni watu. Hello, don't usilete ati ujuaji unaleta ati nataka kunyosha. Kuna jamaa mwingine hapa alikuja anataka kuteleza ati yeye ni mkubwa kule nje. Kwa hivyo atakuja apite watu huku, apite watu hiyo. Wewe na nikamwambia wewe, ndio chukue karatasi kule kwa secretary akuandikie, alafu umuulize namba yako ni gani ya kuingia kwa ofisi. Yes. Na ni lawyer mkubwa sana. Alikuwa anakuja to discuss deal ya 200 million shillings. So kwa hivyo akikuta watu ambao ni wa klasi ya chini hana wakati. Maana yes, hana wakati wa kupoteza, anataka kuja kupita haraka haraka. Nikamwambia no way. This is not that way. Hapa enda kwa zile kanisa mumezoea hivyo. Mimi najua kutafuta pesa. Mimi najua kutumia hii. Najua nitatumia karamu kuiba ama kutengeneza pesa. Nitafanya biashara, nitauza kitu, nitengeneze pesa. Ikishindikana hiyo yote, ninajua kutumia bunduki, nitatafuta pesa na itapatikana. So usikuje na maligo ati uruke watu eti kwa sababu umeniletea dili ya pesa. No, I can't do that because that is a door. That's an adversary. That is a door. Sasa itakuja unataka kuniondoa kwa wale watu ambao Mungu ameniletea ni wahudumie, nionyeshe sasa wewe si wa hii class, uwe ni wa class nyingine. Hiyo siwezi kubali because I have to overcome this. This is a battle that you must overcome. Ya adversaries. Ya wale watu wanakuchochea, wanakuambia mimi najua mimi tunakaaga na apostle, tunakulaga na apostle. Ukisikia mtu anakuambia tunakulaga na apostle ama tunaendaga na apostle, mwite nugu. Mwambie wewe kubafu. Ndio leo ujiga. Umesikia? Kwa hivyo tukikula na wewe so what? Sisi tunakulaga na mashokora hapa. Yes. Tunakulaga, mimi nakulaga na hata Ruto saizi akiniita nitaenda kukula. Na tutakula na yeye. Na hatutakula na yeye mimi nikiwa mtu wa mkono. Takuwa atakaa side ya mesa na mimi side ya mesa, tuzungumze kama viongozi. Hata Wamanyoro akifanya hivyo. Hata Uhuru, because I have done so by them. Don't classify. Don't try to be at where ni mtu important than anybody else. You are not important. Ukitaka kujua wewe si important, nikwambie siri moja. Siku moja ukiona huyo mtu ni important sana, ama uchukuse Ruto. Si Ruto ni president. Umchukuse ama Uhuru, si alikuwa president. Uwachukuse vizuri. Uone mahali wamekaa, kama nipate muone kama ataenda choo. Ukiona ameenda choo, na dunia hii hakuna choo tatu. Choo ni tatu. Kuna ya shimo ya kupimisha, si ndio?
Kuna ile ya Waislamu, ile ya kukaa hivi, ile inakaa furati, na kuna ile ya kukalia. Those are the 3 toilets ambazo sisi zote tunatumia. Na zote ya kukalia ni gorodi, inaweza kuwa iko na gorodi juu, imepakwa gorodi, ama ni ile ya kupimisha, ama hiyo ya Waislamu. Zote zinapelekaka kitu the same. Sasa ukikuta mtu huyo anakaa na anafanya hivyo, basi ujue hakuna mtu special dunia hii. Hakuna. Maana kama ni Ruto ingekuwa ni special yaketolea hapa yake peke yake kwa sababu ni president, lakini anaedaga kukaa kama wewe. Wenye unakaaga ndivyo anakaa. Yes. Therefore there is no special person. Hello. So never entertain a class. Never entertain mtu hata mmoja. Ati useme huyu ni mtu wa maana kuliko huyu. Atipitisha hawa kwanza. Wachana na no. Siku mtu atapitisha hapa alete mtu ati ameruka watu wawili. Ni kofi shwa. Yes. Na dunia na nikichapa kofi nitajua nimeagusha mlango moja. Maana hiyo ni mlango nataka kuniletea ya kuleta dharau kwa watu wale wengine. Sabia moyo wako lazima tuachane na hii maneno. Maana huo ni mlango. Ni mlango mbaya. You have to win. Hiyo usipo win ndio inaletanga kiburi. Hiyo sasa mlango ndio kiburi. Ndio inaletanga kiburi. Ndio unaona sasa wewe huwezi kuguzika, wewe ndio unafanya, wewe ndio unakuwa, yeye ndio anaenda, mpaka unakuta venye unaendaga ni kama uko na nini hapa roboti huko. Na ni mlango inakuangusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ya ine na ya mwisho, lazima utafute kitu inaitwa blessings. Blessings is a window. Wakati unaomba Mungu akufungulie window. Window represents blessings. Tuangalie kitabu cha Ephesians. Waefeso, kitabu cha Efeso 1:17 hadi 19. Waefeso 1:17 hadi 19. When you have blessings, there are 2 things that happen to you. Wakati wewe umebarikiwa, kuna vitu viwili hufanyika. Utajikuta unapata funuo za maisha, revelations. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu cha mbili ambacho kinafanyika kwako, you become obedient. Automatically you become obedient. Haukuagi na makasiriko, haukuagi na manunguniko, unaheshimu every person. Unaheshimu the anointing, unaheshimu kila kitu, haukuagi na ile ya kutaka kuonyesha ni kama yani wewe ile vitu unafanyanga, because you are already blessed person. When you seek the windows to open, already is because you are blessed. Na mtu mwenye amebarikiwa anakuanga contented, anajua kuvumilia, ni mtulivu, ni mkamilivu, na ni mtu ambaye anapenda kila mtu, maana already anatembelea kwenye anga ya baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. I pray that the God of our Lord Jesus Christ, the glorious Father, will give you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him. When the windows open, you get the spirit of wisdom and the spirit of what? Revelation. Kama hukuagi na funuo, ujue madirisha zimefungwa. Kama hukuagi na funuo zozote zile, ni kwa sababu madirisha zimefanya nini? Zimefungwa. There is a window that has been closed. And therefore, I pray to God to grant you the spirit of revelation. Bwana Yesu asifiwe sana. I will pray today that kutoka leo Mungu akuweke spirit ya kupata ufunuo. So when you utapata ufunuo, ujue dirisha zako zimefunguka. Kama dirisha hazijafunguka, hakuna neema kwako, hakuna vibali utapata, maana blessings they are contained in the windows. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. In verse 18, verse 18 here, I pray that the eyes of your heart may be enlightened, so that you may know what is the hope of his calling, what is the wealth of his glorious inheritance in the saints. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuelewa ni nini kiko ndani ya Mungu amekuweka ndani yako. What is this that God has inspired in you? What is this that God has done in your life? So that is when you become to understand hizo vitu vinne. Tumeelewa kitu ya kwanza, upimbane vita za temptation. Namba 2, upimbane vita za gates. Namba 3, upambane vita za doors. And namba 4, the windows. Once you are through with that, my brothers and my sisters, you will forever remain happy.
And whosoever tries to rise up against you, you will defeat them without raising a finger. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. And that is what happened. God fights for you. God will bring people around you that will make you stand again. And this is what will change your life. Hizo ni vitu viine ambazo ningetaka tuanze ku-exercise until we get where God wants us to get. Tusimame tu kwa miguu yetu. Tarudi kwa ibada ya jioni ya deliverance. Unakumbuka wakati wa Daudi when alikuwa amesumbuliwa sana na nani? Ni Ahithophel. Alikuwa anaitwa Ahithophel. He was an adversary. He had tormented this man. What happened? David aliomba Mungu. Alimwambia namna gani? Aliomba Mungu amsaidie kumaliza Ahithophel. Ni Ahithophel. David prayed to God, make Ahithophel become useless. Hallelujah. Today I pray my prayer that whoever that has been an adversary to this ministry, an adversary to my life, an adversary to your life, may God make him become useless. May God make him become hopeless. May God make him become unhappy in his life. May God destroy them that have been trying to destroy us. May God close every gate that has been opened against my life. May God close every door that is contained of the adversaries that have been rising up against me. May God cause every temptation that has been in my life to come out of me and I become a victor. In Jesus' mighty name. May God bless you. Munapoenda nyumbani mubarikiwe. Munapoenda nyumbani mubarikiwe. Kazi zenu ziinuliwe. Maadui wenu wakashindwe. Maadui wenu wakatoboke masikio, wakatoboke macho. Maadui wenu wanaokupangia. Wengine nilisikia wanasema wanapanga kunirushia mishale. Hiyo mishale irudi kwa Wabogo. Hiyo mishale irudi kwao. Hao waliopanga mishale, ninairegesha kwao. Ninaisambaratisha. Ninaikosesha nguvu. Mimi sitakufa. Sema mimi sitakufa. Mimi sikufi. Mimi sikufi. Hata wakipanga ni hatutakufa. Kanisa litasimama, halitaanguka. Mipango ya Mungu juu yangu itasimama, haitaanguka. Wote walionipangia, walionisungumzia, walioninenea, wote na wakasambaratike, wote na wakaanguke, wote na wakaanguke, wote na wakaanguke. Walionipangia kifo, kwao kukuwe na mazishi. Walionipangia kuanguka, kwao kuwe na kuanguka. Walionipangia mitego, kwao kuwe na mitego. Waliochimba mashimo, kwao kukuwe na mashimo. Walioinua mishale, na mishale ikarudi kwao. Walioinua upanga, na wakakatwa na upanga ule. Waliopanga machafuko, na machafuko ikatatike. Walioniona na macho ya uchawi, macho yao na ikageuke. Walionikuja na midomo ya kuuza, ya kuchawi, na midomo ikageuke. Waliokuja na midomo ambayo ni ya uchawi, na midomo yao ikageuke, iende upande, ikuwe alama permanent ya kwamba katika siku moja waseme, siku moja nilijaribu kumkejeli mtumishi wa Mungu, mdomo yangu ikatoka hapa ikaenda huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakasambaratike wao waliokupangia maovu, wao walioinua madhabahu, ambao wamekaa kwenye mahali fulani, wakasema sasa watarusha mishale, na hiyo mishale iwadunge wenyewe, na hiyo mishale iwadunge mpaka kwenye moyo, iwadunge mpaka kwenye moyo. Magiro turekanio goroshiao, magiro turekanio mahori mao, magiro turekanio higo ciao, magiro turekanio maitho mao, mato mao magiro turekanio, magiro haragana na njero ciao, magiro thina mekongo na meria mekongoe, ona njero ciao na mahiũ mao na tĩri wao na ciana ciao na indo iria ciothe mahũthagĩra kũrũga andũ arĩa angĩ, mangĩroharagana, mangĩrombũka, mangĩrohurutwo,
Nekoma ciaka magiroitekanga magirothianga kiigo ciao cingirokwama matu mao mangirokwama maitho mao mangiroaga gutuona maguru mao mangiroremwo nĩ gũtũkinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wale watu wametukana huduma hii, wametushambulia, wametunenea maovu, na kwao kukanenwa hivyo. Hao waliopanga tukose, na kwao kukosekane. In Jesus mighty name. Nilikuwa nimezuia, maana kulikuwa kumetokea unabii ya kwamba judgment imeachiliwa. Mimi nilienda mlimani siku 3 kama vile Musa alienda kumwambia Mungu wasamehe hawa watu. Mimi nimepambana. Tulia kidogo, umeingia tu saa hii na umeanza kuleta kiherehere. Karibu, mpigeni makofi. Jonathan, najua ni rafiki yetu na ni mtoto wetu. Tumetoka City Stadium. Wamemkoroga. Anakorogwa, anakaa kama uji ya mukio. Akienda huko uji na dhata anarudi hapa. Sasa ukae na usitoke hapo, lakini Mungu atakuinua. Very soon unaenda Canada. Weka that in the mind. Wacha mahangaiko. Bwana asifiwe sana. Kuna watu walinena katika maisha yako. Inaweza kuwa ni shosho yako, inaweza kuwa ni guka yako, inaweza kuwa ni mama yako, inaweza kuwa ni wale majirani. Wakanena wakasema hakuna mahali unaenda. Nataka uchukue hatua 5 kutoka mahali umekaa. Njia yote utakayoitumia, uchukue hatua 5 ukate huo mnyororo ambao walisema hakuna mahali utaenda. Tuanze sasa, tuende kukata, anza move mahali huko tu, just move. That is a prophetic move. That's a prophetic move in your life. Inaweza kuwa mama yako alisema hauta move. Inaweza kuwa baba yako alisema hivyo. Inaweza kuwa watu katika jamii walisema. Inaweza kuwa kuna watu walikuinulia maneno wakasema hautaondoka, hautafaulu, hautakwenda mahali unaenda. Anza kuenda. Start going. Kata hiyo minyororo. Kata minyororo weyo. Kata hiyo minyororo. Kata hiyo chain. Hayo maneno cancel maneno ya kushindwa. Cancel maneno ya kushindwa. Hautashindwa. Utafaulu wewe na familia yako. Utafaulu wewe na kazi yako. Utafaulu. Sasa niangalia hapa. We are doing a prophetic move. Niangalia hapa. Kuna watu walirusha mishale kwako na mikuki na mabomu na marisasi. Sasa nataka ufanye hivi. Una cancel. Unapiga in the mighty name of Jesus Christ. Sasa anza inakuja. Sasa unaiona ndio hiyo inakuja. Unaipiga, unaidivert, inarudi kwake. Sasa divert every witchcraft. Kila mshale wa hasira, kila mshale wa wachawi, kila mshale wa biashara yako. Wale wamekoroshia, wale wamerusha mishale, wale wamerusha waganga kama wabogo, waganga na wachawi kama wabogo. Wale walisema wataturushia mishale, na nimeiregesha. I have diverted. Huyo mishale na ushika, ninauregesha. Walikutangazia kifo. Rudisha hiyo kifo yao. Waregeshe kifo yao. Wazikane kwao. Walikutumia maadui. Regesha maadui kwao. Ngoa sasa. Ngoa mipango yoyote ya shetani in your life. Mpango wowote wachawi walipanga katika maisha yako, anza kung'oa sasa. Ng'oa na mizizi. Umasikini ng'oa. Magonjwa kwenu ng'oa.
Magonjwa kwenu ngoa, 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 ngoa. Ngoa roho ya uchawi, ngoa roho ya umaskini. Ngoa, ngoa, ngoa. Ngoa adversary wangoe, adversary wangoe. In Jesus' mighty name. Sasa, sprinkle to yourself the blood of Jesus. Continue, open your mouth. Say, blood of Jesus. Jinyunyisie blood of Jesus. Cover yourself with the blood of Jesus. Cover yourself with the blood of Jesus. Cover yourself. No weapon fashioned against me. Hakuna silaha juu yangu. Hakuna silaha. Sema hakuna silaha iliyoinuliwa juu yangu ambayo itafaulu. Hakuna silaha iliyoinuliwa juu yangu, iwe ni ya waganga, iwe ni ya wachawi, iwe ni ya warogi. Hawawezi. Hakuna kinyume chetu kitakayofaulu. Hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Sema hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Sema hakuna silaha yoyote iliyotumwa kujituma kinyume chetu itakayofaulu. Sema hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Hakuna silaha iwe gani, iwe imetumwa na wachawi, iwe imetoka Kiabodhi, iwe imetoka kwa waganga, iwe imetoka Ukambani, iwe imetoka Kericho, iwe imetoka kwa Mnyoro, iwe imetoka kwa Ruto, iwe imetoka eneo lolote lile ambayo imeinuliwa kinyume na mimi, hata kama imetoka kwa NSIS, hata kama imetoka kwa polisi, hapa imetoka mahali popote imetoka, hata itoke kwa nani, hakuna silaha. Tembea kidogo useme hakuna silaha. Hawataniweza tena, hawataniweza. Hakuna silaha. Ukimaliza weka sadaka yako kama dhabihu. Weka sadaka yako kama dhabihu. Useme hakuna silaha. Ukiweka sadaka unasema hakuna silaha. Hakuna silaha ambayo itainuka juu yangu. There is no weapon fashioned against me. Kwa jina la Bwana Yesu, nguvu za giza zimeshindwa. Kwa jina la Bwana Yesu, nguvu za giza zimeshindwa. Kwa jina la Bwana Yesu, nguvu za giza zimeshindwa. Kwa jina la Bwana Yesu, sio kwa majeshi, si kwa majeshi. Iko hivi, kama una uwezo wa kusimama usimame. Kila mtu kama una uwezo, that is kama uko na miguu, lakini kama hauna miguu unaweza kukaa chini. Haya, mshike aliye karibu naye, mshike pamoja, tushikane sisi zote.
Yes, hivyo. Shikaneni kabisa. Nataka mtengeneze mshikano mmoja. Mshikano mmoja. Walioenda kutoroka walikuwa wawili. Lakini tunataka kushikana tukiwa pamoja. Tusambaratisha kazi zao. Haleluya. Baba muumba wa mbingu na dunia, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ndio uliyekuwa na Musa, ukatoa wana wa Israeli kutoka kwa mikono ya watumwa wao waliokuwa na watumwa, waliowashika mateka, mafarao, watu wa Misri. Ukawaondoa katika kuabudu kwa mifano, kuabudu kwa sanamu, na ukawaondoa ukawapeleka mpaka mji ambao ulitangazia wazazi wao watafika. Siku ya leo tumeshikana mikono. Tumeshikana kwa sababu yako. Tumeshikana kwa sababu kanisa lako limeingiliwa. Kanisa lako limeshambuliwa. Kanisa lako limeinukiwa. Kanisa lako limekuwa na maadui wengi ambao wanapigana nalo. Tunajua hatuwezi kushinda hizi vita, ila ni wewe mwenye kushinda. Tuajiachilia mikononi mwako hawa maadui ambao wanatufuata Baba, na ukawafuata mpaka kwao nyumbani. Kama vile ulivyomaliza wale maadui walikuwa wamefuata wana wa Israeli katika kuvuka mto, ukawaacha wana wa Israeli wakafuka. Baba, na kuomba tuwezeshe tuvuke. Tutakapovuka, maadui wetu na wao uwaache waingie ndani ya mto. Wakiwa ndani ya mto wakuwe confused. Tunaachilia roho ya confusion. Tunaachilia roho wapigane wenyewe kwa wenyewe. Tunaachilia wa roho wakuwe mesmerized. Wakiwa katika ndani ya mto, mto ule ufunike na ujifunge na wakamezwa na ule mto. Baba, kama vile ulivyofanya wakati wa Moabi walikuwa wametaka kuinukia wana wa Israeli, Jehoshaphat akaingia kwenye nyumba kama hii, akainua mikono yake na akakwambia, wewe ndio uliojenga nyumba hii. Wewe ndio ulifanikisha jengo hili likuwepo. Wewe ndio ulianzisha huduma hii. Wewe ndio ulituambia tukuje hapa, na ukatuambia uko pamoja na sisi, na ukatuambia wakati maadui watatuinukia, wewe utawainukia. Ukatuambia vita si vyetu, ni vyako. Ukakwambia tukuachie maadui wote. Hii leo tumeshikana mikono, tumeacha maadui mikononi mwako. Angalia wengine tulikuwa na wao hapa, ukawabariki kupitia kwa madhabahu hii, wakapata nguvu, na walipopata nguvu walienda kupigana na madhabahu hii. Wote tunawaacha mkononi mwako. Unajua wawe mwenyewe ndio uliowabariki. Wewe ndio uliowafungulia milango. Wewe ndio uliowawezesha kwa njia moja au nyingine. Wewe ndio unajua ulifanya hivyo kwa nini. Lakini sisi tunawaacha mikononi mwako. Sisi tunawaacha katika mikononi mwako. Wewe ndio unajua hukumu yao. Wewe ndio unajua ni nini utafanya na wao. Sisi hatuna vita, tutapigana na wao. Sisi hatutawainukia. Twaungama dhambi yoyote kama tulifungua midomo yetu kuweza kupigana na wao. Na kataa, nasema kutoka leo hakuna mdomo katika nyumba hii utakaoinuka kupigana na maadui zetu, maana wewe ndio mwenye hizo vita, na wewe ndio utakaopigana na wao. Ninakutuma kwao, nakutuma mpaka kwa roho zao na roho za mababa zao waliokufa. Baba, ninakutuma maana wewe ndio una uwezo wa kwenda kule kwa waliokufa, ukawazungumzie na ukawanenee, wakanye maroho za kwao, kuungana kupigana na sisi, kuungana kupigana na njia zako. Baba, ninazima viredio vyao, ninazima mativi zao, nazima macho yao, nazima miguu yao, nazima hizo nguvu wako nazo za kupigana na sisi, maana wewe peke yake una mamlaka hiyo. Ni asante Baba. Asante hata kwa huduma hii. Asante kwa huduma ya Mfwafo. Asante kwa huduma ya Besma. Asante kwa huduma ya Bethel. Asante kwa biashara za watoto hawa Baba. Walikuwa wameshikwa mateka. Walikuwa wameinuliwa madhabahu ya washetani. Wengine wameng'olewa hapa wakiambiwa watoke hapa. Wengine wameng'olewa hapa wakiambiwa waende wafanyike malesbian. Wengine wametolewa hapa wakafanyike vitu vya ambavyo hawaelewi. Wengine wamepelekwa wakatembelee waganga na wachawi. Wote hao Jehova nakuambia, waangazie kwa macho yako, maana walikuwa watoto wako na bado ni watoto wako. Wasaidie waweze kufunguka na hata waachiliwe mateka. Walibebwa wakiwa mateka bila kujua. Sasa wanajutia kule waliko na wakarudi. Na wale ambao wanapanga mipango aina yote ile ya kuzuia kazi yako isiendelee, tulikuona kule Jakaranda. Hata sasa tunakutegemea. Tunaenda kukuona tena. Hata kesho tutakuona. Hata kesho kutwa tutakuona.
Mikakati ambayo tumeipanga kwa ajili yako. Mikutano ambayo tumepanga ni kwa ajili yako. Baba, funuo zote tumepata ni kwa ajili yako. Kila kitu ambacho tunakipanga ni kwa ajili ya utukufu wako. Jina lako likainuliwe. Ufalme wako na uwe pamoja nasi katika kila njia na kila nyanja ya maisha yetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Sema amina. Salimia watu wawili watatu. Salimia watu wawili watatu, mwambie sasa tumeshinda. Mwambie tumeshinda. Mwambie we are fine. Tumeshinda. Na hivi nataka kuuliza. Yes, nataka kuuliza kama kuna mtu angetaka kuokoka. You feel that you need Jesus in your life. Unaweza kuja tu hapa mbele tuombe na wewe. You feel you need Jesus in your life. You feel that you've been not right with God and you will want Jesus to come back to your life. Unaweza kuja tu hapa. If it's possible. Okay, thank you my brother. Is that you, ni sadaka kama unataka kuokoka? Haya, ole ni walikuwa naitwa nani? Susan. Habari yako? Hali ya maisha? Welcome back. Kehakana. Kemushi. Ndugikare he muthenya umwe. Kana ni watishirwo ni arogia guku. Niki? Kuna kadro kisha siako. Tinimukadho koguo. Adwa kwa kadro kimutire hagacia na kuria kungi. Ni sauti ya baba. Ameamua. Amesema ni Mkatoliki. Tati. Bethel Clouds TV, empowering lives. Bethel Clouds TV, empowering lives. Bethel Clouds TV, empowering lives.